yetu ya how to read. Ni siku nyingine tena, leo tunazungumzia juu ya swala la kuweka page number kwenye document, hasa kwa wale wanaoandika ripoti za chuo. Kwa changamoto sana kutofautisha ni juu zikae Roman number na namba za kirumi na chini zikae namba za kawaida kwenye word file moja. Kwa ni changamoto kwa wengi. Kwa sasa leo tutaipitia kidogo. Ni nyepesi kwa kweli, lakini ukielewa. Kwa hivyo tazama video hii mpaka mwisho ili uweze kuelewa. Karibu. Hii ndio kazi yetu kama unavyoiona. Nimeamua kuchagua tu kwa sababu ndio iko karibu. Kwa ili kuweza kuweka page number, utakuja sehemu ilipoandikwa insert, utakuja page number, utachagua kulingana unapohitaji, kama ni top of the page, yani juu ya kurasa, chini ya kurasa, pembeni ya kurasa, au mahali ilipo kasa yako kwa wakati huo, ndipo unapoweka namba. Kwa utachagua, lakini kwa mimi nachagua kwa chini, ambayo ni hii hapa. Mimi nitachagua je, kwa chini kae pembeni, kae katikati, kae wapi, au kae katika format gani utachagua. Lakini mimi napenda kuweka hii hapa. Nikiangalia huku chini naona kuna namba za kawaida kama unavyoziona zimekaa kuanzia namba moja kuanzia hapa juu, na sicho tunachokihitaji sisi. Tulihitaji huku juu ikae hapa juu hapa, tulihitaji ikae namba ya kawaida, nani Romans number, na sio namba kamili kama ilivyokaa hapa juu, maana ni cover page. Kwa sasa ili kufix hii issue tutafanya hivi. Kisha maliza kwenye seti, kumbuka kuclose header and footer ile ambayo itakayojitokeza. Then ili kutofautisha tutafanya kitu kimoja. Utabonyeza kwenye herufi kama pile ukielekea kushoto, ambapo kwa kifupi unaweza kubonyeza control star, yani control star kwa pamoja kama unavyoona, lakini kwa kawaida utabonyeza control shift star, itatokea kama unavyoiona, maana iko juu ya namba 8. Kwa hakikisha unabonyeza, maana ukibonyeza control 8 haitatokea, na hakikisha unafanya hivyo. Kwa maana hii itatusaidia kuonyesha hapa, itatusaidia kuonyesha vitu ambavyo havionekani kwa macho, lakini kwa instant sio kwa macho samani, havionekani kwa kawaida mpaka utakapoonyesha. Mfano kama kuna hii ni space hii hapa, alafu hii hapa ni enter. Kwa hiyo utakapoona alama kama ijua ni enter, utakapoona alama kama ijua ni enter. Hiyo utakapoona alama kama hii hapa ni tab, this one, hii alama hapa. Hakikisha pia unazitambua. Hii ni space iliyokaa katikati. Kwa hiyo imekaa katikati nukta, jua ni space. Kwa hiyo ili kuweza kuweka, hakikisha una mfano kama hapa nilikuwa nimeshaweka page break, na kazi ya page break ina maana inakata page kuanzia ilipokaa page break, chini yake kitaweza kukaa chochote bali kitaenda page ya pili. Ndio kazi ya page break, ingawa wengi hatujui kuitumia, watu wanaweka enter mpaka page na hama. Hiyo sio nzuri. Mwanzo kutaka kuna mwingine kabadilisha settings za karatasi, unajikuta kazi yako inapurudika, unaanza kuseti upya. Kwa ili kuondoa changamoto kama hizo, unapaswa kutumia page break, ambapo hata ukipiga kompyuta gani, hata kama atakuwa ameweka A5, hata kama ni A3, na maana itabaki kwenye page yake, haitakuathiri chochote kile. Tofauti na kubonyeza enter, ina maana utakapokuta karatasi mfano umetumia A4 kwa kutabda anatumia A3, itakuathiri kidogo, maana itakuhitaji uweze kurekebisha upya tena. Kwa hebu tuendelee. Baada ya hapo utaifuta hii page break iliyokuwepo kwa kubonyeza delete, ile itatoka. Tutakuja page layout, tutachagua breaks. Ili kuweza kuchagua breaks, zipo nyingi. Kuna hii ambayo nimeitumia ile ya kawaida, kutenganisha kwamba kwanza ilipoishia maneno ndipo ianze. Kuna hii ya ku break page,
kuna ya kubreak column, kuna ya kubreak text. Hii pia ni next page, ndio ambayo tutaitumia sisi, kwa maana kwamba hata ukiangalia hapo kwamba picha ya juu na chini tofautiana, kwa maana kwamba ni kama vile unaiambia hapa ndipo mwisho, chini kwa tofauti na juu kwa tofauti. Yani ni kama vile kutenganisha vitu viwe tofauti. Ndio hapo nyuma kuandikia insert a section break and start a new section on next page. Kwa hakikisha unasoma kwanza. Kwa wale wanaotumia 2007 hii imeandikwa section break, sio next page, lakini kwa wale wanaotumia kuanzia 2013 kupanda juu imeandikwa next page. Kwa hiyo tutabonyeza next page. Kama unavyoona hii imekaa hapa, imeandika kabisa section break kwamba imekata kuanzia hapa. Kwa ina maana kuanzia hapa kushuka chini itakuwa tofauti na huku juu. Kwa ina maana hebu tushie chini lisije ili ikae vizuri, na maana tunaiweka hapo chini. Kama unakumbuka tulisema ni enter, kwa kuna enter imekaa hapo, ambapo ukiangalia na huku chini kama kawaida kuna namba za kawaida kote. Kwa sasa tuna kazi iliyobakia ni kuweza kutofautisha kwamba huku chini ziwe namba kamili kwenye hii cover page ikae Roman, au tuweze kuiondoa kabisa Roman isiwepo namba yoyote. Kwa kufanya hivyo tunakuja insert, lakini kabla ya kwenda insert hakikisha umeclick page ya kwanza kabisa ambapo unataka Romans namba zianzie. Kwa utakuja utachagua, utaclick kama unavyoona hapa nimeclick mwanzoni mwa neno. Utakuja page number, utachagua format page number, yani kuformat, kuweka mfumo unaotaka. Then utakuja pale mahali palipoandikwa number format, alafu utachagua Romans ambazo kwa sisi tunahitaji Romans ambazo na namba za kirumi ambazo ni hizi hapa. Alafu utachagua start ya kwa maana kwamba ianzie namba hii hapo, utabonyeza okay. Ukija ukiangalia huku chini imekaa Romans kama kawaida, kwa utaanzia hapo. Unavyoona huku juu imeshakaa Romans namba hii hapa, na ukiangalia vizuri huku chini imekaa namba ya kawaida kwa sababu ya ile kitu. Kwa hiyo hii imekaa automatic, lakini isipokaa automatic ina maana utakuja click hapa mwanzoni unapotaka ianzie namba ya kawaida, utakuja page number kama kawaida, format page number, utakuja utachagua ya namba unataka. Mfano kama ni herufi A B C D moja au hizi hapo unachagua mwenyewe kulingana na mahitaji yako, afu utakuja start yati, then utabonyeza okay. Kwa ina maana itakuwa imekaa kote. Kama hujaelewa unaweza kuuliza swali kwenye comments, nitakujibu.